lakini kwa sababu yuko na Mungu unamuona anaendelea kufanikiwa. Sasa hukumu yako haitokani na wanadamu. Wanadamu hawezi kukupasisha wewe nani. Mungu ndiye anaweza kukupasisha wewe nani. Sema amen. Ndio nimekwambia kuna watu wamekosea tena wanataka wasapotiwe katika yale makosa. No, Mungu ni wa haki na ukweli. Wewe ukisimama katika ukweli na haki, Mungu atajidhihirisha kwako. Na kama unateswa isivyo haki, Mungu anakuangalia na atasimama. Sema amen. Lakini kama unakosea, rudi kwa Mungu, tengeneza na Mungu. Tengeneza vizuri na Mungu. Mungu anataka utengeneze na yeye vizuri. Unaonewa kazini, lakini je, unatenda haki? Unaonewa kila mahali, lakini tengeneza na Mungu. Hakikisha wewe na Mungu mko sawa. Unaona Yusufu, Bwana alikuwa pamoja na yeye gerezani hapo. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya makosa yao. Sema amen. Unaweza kufanya makosa yakakutesa mwenyewe. Wakati mwingine kama unateseka, kwanza jiulize uhusiano wako na Mungu uko vipi? Kwa sababu watu wengine wanateseka kwa sababu ya makosa yao. Na kama unateseka kwa sababu ya makosa yako, suluhisho ni toba ya kweli. Sema amen. Toba ya kweli, kumrudia Mungu wako, utengeneze na yeye Mungu wako. Mwanzie hapo. Anaweza kuruhusu ukafanya huduma shetani, akakuruhusu kufanya kila kitu, lakini kutengeneza na Mungu akakuzuia. So Yusufu alikimbia yule mwanamke, akaepushwa na mauti, akauzwa Misri, akaenda huko. Ameteseka Yusufu all the way. Aliteseka Yusufu akiwa na Mungu, akasingiziwa, inauma rohoni. Na hakuna vita vibaya kama ndugu zako tumbo moja wawe wako kinyume na wewe. Hizo ni vita vikali sana. Ndio unaona katika Zaburi anasema aliyenikosea si mtu mwingine, lakini ni mpendwa wangu tuliyekula chakula. Yule akaimba akasema Bwana asifiwe. Na vita vingine ambavyo ni vikali katika dunia hii ni vita vya waumini. Watu waliokoka ikiwa wanapigana ni vita vikali hivyo, vinaumiza roho. Mkristo mwenzako akikupiga vita ni vita vikali sana. Ni vita vikali. Hiyo hata ni over shetani. Kanisa na kanisa likianza kupigana, ama sisi waumini tuanze kupigana, vita wenyewe kupita vya wenyewe. Hakuna vita hatari kama vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kama bibi na bwana waanze kupigana hapo nyumbani, ni vita vikali sana. Sema amen. Kwa hiyo Yusufu alipitia vita vikali katika watoto wote 11. Yeye ndiye alitengwa. Na at first anatengwa hata na wazazi wake. Aliposema kwamba nimeona kwamba mganda wangu umeinamiwa na miganda 11. Na pale aliposema hata jua na mwezi, nyota yangu zote ziliinamia nyota yangu, hata jua na mwezi. Na wanajua tafsiri wa Yahudi. Babaka akasema hata mimi nitakuinamia. Ningekuwepo ningesema wewe waseme. Kwa sababu ilikuja ikatimia. Kwani walilishwa hao wote walilishwa na nani? Si ni Yusufu. Ilikuja ikatimia ama haikutimia? So roho ya wivu, kama kuna roho mbaya katika spiriti zote za kuzimu za shetani, ni roho ya wivu. Mtu akiwa na Biblia anasema ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Wivu, mtu wa wivu ni chawi mbaya. Mtu akianza kuwa na jealous, hii ndio ilisababisha Kaini akamuua Habel. Jealous. Hebu mgeukie jirani yako mwambie chunga na wivu. Yeye hataki kufanya haki, halafu mtu atakayefanya haki ili abarikiwe pia anamunya wivu. Sasa huyu mtu tumfanyeje?
Mungu anamwambia si ukitenda vyema utapata kibali, lakini usipotenda vyema si dhambi iko tu inakuotea. Sasa ufanywe Kaini. Na akamwambia twende uwandani. Ndugu yangu twende uwandani. Mungu hakukuwa na ufunuo. Yaani ndugu yako anakuambia twende, kumbe ndo anaenda kukuua. In this wicked life, hii dunia hii vile ilivyo, wakati wote ukiona mtu anakuonea wivu, kuwa mbali na yeye. Sasa anaweza kumaliza basi wewe kujua. Sema amen. Watu wengi wamekufa, wametiliwa sumu, wamekufa vifo vya kushangaza, kwa sababu mtu mlitofautiana akamkoneana wivu, halafu leo ndio washikana naye kwa sababu unasema una upendo sana. Utakufa kabla ya wakati wako. Chunga. Kuna watu wengine haistahili ukule nao. Mtu wa wivu, hebu muangalie jirani yako kama na wivu na wewe useme leo nitaondoka kwa hii kiti. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Wivu hata kuonea na wivu, hata nguo, hata mavazi, mtu ana wivu. Hata miwani hii inaweza kuonea wivu. Miwani wivu tu, wivu. Mtu wa wivu ni wivu. Mtu wa wivu ni wivu. Anaweza kuwa na wivu hata ya nywele zilitengenezwa na Mungu na hata haijasonga. Tena atakuonea wivu hivyo hata kama hakusonga. Ni mafuta nasi tu tena wivu. Wivu ni mbaya. Ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Pigie Yesu makofi. Nilikuwa na washirika ambao walikuwa wananionea wivu. Kaanza kuongea juu ya mke wangu. Ilikuwa hali ngumu, washirika wanampiga vita mchungaji. Wana wivu. Kwa kuna nyumba ya mchungaji hapa, watu wanibariki kukamsha mwezi nikaikatisha. Niliona yule wivu mkali mpaka nikamwambia yule mhusika, "Staki mambo ya kubarikiwa mbele watu wakiona." Staki. Kasema staki. Basi unakataa kubarikiwa sababu wewe unajifunza. Mimi naona bibi yangu akichukua maunga ndio yanaelekea nyumbani. Yanachukuliwa maunga hivi. Nimebarikiwa na maunga sukari hivi. Kuna mtu mwingine anafanya hivi. Wivu. Ashukuru Bwana aliwaondoa wote. Sio kama kuna moja pia ataenda. Pigeni makofi. Haleluya. Wivu. Kipata kibambanya kupata kama material. Bibi yangu akatengenezewa angalau ni mama mchungaji aonekane na kako kapasi angalau. Hizo sadaka zetu sitatoa fungu nione. Sema amen. Sema amen. So Yusufu, tukiongea basi Yusufu alipitia vita vikali. Ndugu zake wa damu wenyewe wamemtenga kando. Lakini wacha nikwambie, hata wakutenge, hata wakunene vibaya, ndoto yako itatimia. Hakuna anayeweza ondoa ndoto yako itatimia. Wewe angalia wasichana wivu sasa. Mwaka huu nafikiri kuna harusi 2 sijui 3 hapa. Utaona wasichana wivu. Sitasimamia mimi. Maana yeye hajapata basi. Sitasimamia mimi. Hiyo wengine watanitangaza. Hiyo wedding color mimi hata hainipungi mimi. Tumekujua uko na wivu. Kwani wedding color unataka uchague wewe ndio unaolewa? Hajipige makofi, unaolewa? Ama unaoa wewe? Wedding color inachaguliwa na maharusi. Sema amen. Ni nzuri, si nzuri, wewe shona. Sasa mimi wanaangalia wale wenye wivu wakati wa harusi. Watu wana mechi wanakuja, mchungaji
anataka kutangaza uchumba, wewe hutaki. Nikuone kama utaingia kwa line. Furahikia kuinuliwa kwa mwenzako. Ukitaka kupiga vita roho ya wivu, mwenzako akifanikiwa, piga vigelegele ushangilie. Roho ya wivu itaondoka. Jana niliwabeba wachungaji na babangu wa kiroho Likoni, tukarudi huko Bomani kwa harusi hivi. Nikaona hakuna wivu kabisa. Mimi ndiye mdogo, niko na gari ya nguvu. Sema amen. Hakuna wivu. Tumeingia kwa gari, hakuna wivu. Nikamwambia baba, wewe drive sasa. Trita twende. Mimi nikaa. Kuna wivu. Mahali hakuna wivu kuna raha. Mahali hakuna wivu kuna raha. Kama Yusufu alipitia vita vikali ya kuonewa wivu na ndugu zake, hata wazazi wake. Kuna pastor anaweza kuonea wivu mshirika wake, akamuonea wivu kabisa. Kuna kanisa moja rafiki yangu alikuwa na assistant pastor. So huyu assistant pastor akawa na wivu na huyu pastor. Sasa akaanza pastor akitoka, huyu anabadilisha mahubiri. Na akamtengenezea kaskando kwamba ameenda lodge na mshirika. Mambo ya uongo tu. So akatengeneza mpaka huyo pastor alipokuwa anaingia kutoka huko huduma, hata alikuwa ameenda kufunga na kuomba maskini. Naambia tumekuona guest fulani na kasichana kanisani, akashtua upanga na washirika na akafukuzwa kwa bosi kanyage tena. Yule assistant pastor akachukua nafasi. Mungu hadiakili. Ndio akaanza kuhubiri kwa washirika. Hata akihubiri ni kumbe ni kwa muda. Ni kwa muda. Hiyo huduma sasa imesambaratika. Yule pastor akaenda kufungua mwingine, akaendelea. Huyu ilikufa na yeye ameacha wokovu kabisa. Yule assistant pastor. Sasa ukiona watu wanakushangilia, yule anawakemea yule pastor Ben, lakini mimi nawafariji. Ni kwa muda. Mwambie jirani yako ni kwa muda. Roho ya wivu. Roho ya wivu. Akatengwa kabisa Yusufu, ametengwa kabisa Yusufu. Lakini ndio mimi nakupatia hii ujumbe ambao Bwana amenipatia, uhusiano wako wewe na Mungu wako utumishe. Sema amen. Utumishe. Watu wanakosana na maneno yanaendelea katika Yakobo. Vita vyenu vinatoka wapi? Ni hizo tamaa, mambo ya wivu. Wakajaribu kumuua, haikuwezekana, lakini iligeuka. Yeye ndiye akawalisha chakula. Sema amen. Na mimi natangaza leo ya kwamba itageuka. Hivyo vita vyako ndio kuinuliwa kwako. Hivyo ndivyo vita vyako ndio kuinuliwa kwako. Sasa kutembea tu na Mungu, kushika njia ya Mungu tu. Zuri, baya, wewe umetulia. Sikiza nikwambie, wakati mwingine usiongee, wakati mwingine nyamaza. Wacha wakuchafue. Sikiza nikwambie, kama kuna kitu nimeona ni kumchafua mtu, mwanadamu mwenzako mchafue ili wewe upate max, hiyo huwa haifaulu. Hakuna imani hapo. Hiyo huwa haifaulu kabisa. Haiwezi kwa. Au chafue mtu ili wewe upate max. Haifaulu. Hiyo wachana nao. Haifaulu huwa. Haifaulu. Katika ufalme haifaulu. Sema amen. Haifaulu. Sasa wewe shika tu njia ya Mungu. Shika tu. Na usijaribu hata siku moja kuchafua mtu ama kuongea mabaya juu ya mtu. Shepushe. Hivyo vita viache. Viache kabisa. Focus na wito wako. Focus na vision yako. Sema amen. Tia bidii kwa vision yako. Hapowezeka kwa vision yako, utakuwa juu. Utakuwa juu. Utakuwa juu. Utakuwa juu. Wote wanaokusema vibaya watakuona juu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo Yusufu hapo gerezani, Bwana yuko hapo. Yuko hapo. Yuko hapo.
yuko hapo. Yuko hapo. Najiuliza, mateso yangu Bwana yuko hapo ama niko peke yangu? Maana akiwa hapo mambo yatakuwa mazuri. Kitu kidogo tu kikamtoa gerezani, kutafsiri ndoto. Tafsiri ndoto tu. Na kwa nini? Hapo niko na point na nakwambia. Huduma yake iliendelea hata gerezani kwa sababu alikuwa na Mungu. Kipawa chake cha kutafsiri ndoto kiliendelea kwa sababu alikuwa na Mungu. Sema amen. Usione hata ukafukuza mtu, hata ukakata mtu, kipawa, sikiza, kipawa kiko ndani ya mtu. Sema amen. Kipawa kiko ndani ya mtu. Ndani ya mtu. Huwezi kumpungia mtu. Kipawa chake kiko, kinafanya kazi. Mimi nikienda Roka mambo yanakuwa. Hata nikaenda Garissa sahihi mambo yatakuwa. Hata nikaenda Nairobi mambo yatakuwa. Kwa sababu madhabahu iko ndani yao. Sema amen. Haleluya. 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 Kwa hivyo Yusufu alikuwa na Mungu gerezani. Ndio huduma yake ikaendelea, kutafsiri ndoto ikaendelea, akaletewa ndoto akatafsiri. Wale wakaenda kumsema kwamba kuna kijana wa Kibrania huko anajua kutafsiri ndoto. Bila alipotoka hata nikiuliza, "Natoka aje?" Anatafsiria ndoto. Na hiyo ndio ikawa kutoka. Sababu alienda kanyolewa, kapatiwa nguo mpya, anaenda kuonana na mkubwa. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho. Wacha nikwambie, mwaka huu vile utatoka kwa hiyo shida, hata wewe utashangaa. Hata itatoka hiyo shida, hata utashangaa. Sababu ya huyu Mungu tunayemwabudu. Unashikilia tu njia za Mungu. Siku ya ukombozi wako itakuwa different. Sikiza nikwambie, mimi nimesema mimi unaona mimi, thank God, hata ukanipiga vita mimi. Sababu nilikuja huku kwa sauti ya Bwana, hata nilikuwa sitaki. Hai, sasa wewe piga. Kuna mmoja nilisimamisha nikasema, "Wewe ushawahi kuona wale walionipiga vita walifaulu hata mmoja?" Tena akajibu akasema, sio. Nasema sasa walifaulu kunizima mimi. Hapata. Kwa sababu sikuja hapa kwa shauri langu. Nilikuwa nafanya kazi yangu, napata mshahara mzuri. Siku huku nilikuwa sikujua. Sema amen. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Maana Mungu yuko pamoja nawe ili akuokoe. Yes. Sababu wewe baraka zako ni zako, za mwingine ni za mwingine. Kila mtu nguse jirani yako, mwambie uko na baraka zako. Unaona hii anga hii ni kubwa sana hii. Na ndege ni wengi sana. Ushawahi kuona wanagongana? Ushawahi kuona wanagongana? Hao ndege wakipeperuka huko juu wanagongana. Sasa kwa nini? Hapa majengo hata kukawa na makanisa 100 hapa barani peke yake. Hili kanisa litaendelea kuwa juu. Sema amen. Na kila mtu atakuwa na watu wa Mungu ambao amewekewa. Sema amen. Sema amen. Sasa yule ameoa mwaka huu, wewe unakasirika kwa sababu yule ameoa, ulikuwa unataka aje kwako. Kwani waume wameishi? Sasa wengine wako hapa. Hebu simama kijana. Kijana simama wewe. Huyu hawezi kuoa huyu. Hata amedunga kalamu hapo tena na smartphone. Alafu iko na saa. Pigeni makofi. Sasa wasiwasi wako ni nini? Amenipia mchumba. Ela alikuwa mchumba wako kweli? Mchumba wako ataikuwa vipi? Haleluya. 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 Natangaza leo kwamba baraka zako hakuna atakaye kupokonya. Baraka zako ni zako. Tembea tu na Mungu. Shikilia Mungu. Shikilia tu Mungu. Shikilia tu Mungu hivyo. Kama mjinga, shikilia Mungu tu. Ushike njia zake. Tembea tu na Mungu. Tembea tu na Mungu. Uhusiano wako udumu. Hapo ndipo kwenye siri Mungu. Hao wote wanaona wamefanikiwa, hao wote ni Mungu tu. Ni Mungu. Mungu anamdhili huyu, anamuinua huyu.
Sema amen. Anamshusha huyu, anamuinua huyu. Ni Mungu, ni Mungu. Na hivi hatujui atainua nani. Inaweza kuwa ni wewe. Next inaweza kuwa ni wewe. Sema amen. Anamshusha huyu, anamuinua huyu. Mungu. Tembea tu na Mungu. Tembea tu na Mungu kazini, tembea na Mungu. Tembea tu na Mungu. Tembea, tufuata tu njia za Mungu. Tembea tu na yeye kama mjinga. Kama mjinga, tembea na yeye tu. Ukiwa msichana, Daudi anasemaje? Na alikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona. Haleluya! Amekuwa mzee tangu kijana na sasa amekuwa mzee. Through experience, ana ushuhuda. Sijaona mwenye haki akiachwa wala uzao wake ukiomba. Sema amen. Haleluya. Through experience, ni mtu aliokoka tangu kijana. Kama mimi, niliokoka tangu kijana. Nikaenda mpaka saa hii. Kutembea na Mungu. Wacha maneno mengi. Wacha kuteta. Watu wengi wanapenda kutumia mdomo. Yule anaongea na wewe unaongea. Wewe unaongea na wewe unaongea. Kwa sababu ili ushinde. Ushinde nini? Tulia kwa Mungu. Tulia kwa Mungu. Wacha hao waitwe wa kweli wote. Si bibi hapo tupalitwa mkweli. Akaitwa mkweli, si ndio? Mpaka Yusufu anapo baadaye iligeuka bibi. Sasa Yusufu yuko hapo, yeye ndiye mkubwa. Huyo bibi alisemaje bwana? Hebu imagine yule mwanamke alisemaje? Sema amen. Mwanamke sasa anasemaje? Mwanamke aliona Mungu wa Yusufu, si ndio? Wacha waone Mungu wako sasa. Waone Mungu wako. Maana tuko hapo. Na Yusufu hata hakumchukia. Alikaa hapo tu. Yeye ni mkubwa. Komanda amesema huyu ni yeye. Mimi nikitoka mimi ni wewe Yusufu. Na hakuna neno litatendeka mpaka wewe. Hii Misri hakuna neno litatendeka mpaka wewe. Hai, huyo mwanamke atafanya nini sasa? Aliyemsingizia. Mwanamke ameshikwa na tamaa zake ati lala na nini? Nafikiri waume wote hata ukaomba. Mwambie hata ukaomba. Tu ameokoka bwana. Hebu mgeuke jirani yako mwambie watu wameokoka. Kuna wengine utataka kuwaangusha hawaanguke, hebu tu nikulike waanguke. Kuna wengine utataka kuwaangusha hawataanguka. Nini mzee ataanguka? Sema amen. Mgeuke jirani yako mwambie kuna wengine utawalika waanguke hawaanguki. Sasa mwanamke anataka kumwangusha. Kuna watu bwana wamechafuliwa, huwezi kuangusha na uzuri wa sura yako. Ati umesonga nini? Ati umevaa kani ati pastor nitamwangusha, unafikiri kwa njoo nilinge. Yusufu anguki bwana. Hata jirani yako anafanya. Mwambie Yusufu anguki. Kuna watu wamechaguliwa hawaangushi bwana. Mwambie jirani yako mimi sianguki bwana. Mimi si kama Samsoni. Delila, unasemaje mimi nakupenda? Kuja kunilezi moyo wangu. Wengine wakati unasema unanipenda. Samsoni. Mapenzi haya mimi. Hata machozi yanatoka hii. Ni fulana hii. Ili ni fulana hili. Anointing yote yale. Nasema haya nitakwambia basi. Sasa nishike basi. Akashikwa. Sema nishike hapa nitakwambia. Akashikwa tena. Nishike pale pengine akasikia nyonyonyo. Nishike pale pengine sema ni nywele hii. Haleluya. Ukioke jirani kwako mwambie ukishikwa vizuri wewe. Unapeana fungo ya gari, ATM. Kutembea na Mungu hivi. Tembea na Mungu hivi. Mimi nimechagua kutembea na Mungu. Tembea na Mungu hivi. Si kwamba hakuna majaribu. Kila mtu anapitia majaribu, lakini si wote wanaoanguka kwa hayo majaribu. Kuna kupitia majaribu na kuanguka. Ulize jirani yako umeanguka? Kwa sababu kupitia kila mtu anapitia. Hata Yesu alijaribiwa.
lakini hakuanguka. Alisema imeandikwa. Hakuanguka, akashinda majaribu. Hakuanguka. Na wewe usianguke. Utajaribiwa lakini usianguke. Sema amen. Tembea na Mungu hivi. Yusufu, mwisho wako ni mzuri. Your future will be bright. Mwisho wako utakuwa mzuri. Mwisho wako, na heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Maliza vizuri na Mungu. Tembea na Mungu tu. Ukiwa kijana tembea na Mungu. Unajua umefikia 30, unakaribia 30, unakaribia 29 sahihi. Sahihi. Wote rafiki zako wote mliosoma nyote, kila mmoja, hata wengine wana watoto wawili. Wewe uko hivi. Una hata namba ya mvulana. Sasa ukikaa ukifikiria hivi, unasema unaanza kupiga toto 29, 30, mwaka ujao 2027 itakuwa 30, 2028 itakuwa 30. Sasa unaanza kusearch. Unajua simu kuna mahali pa kusearch. Unaanza kusearch. Ukimwona huyu unamwambia nipatie namba yako. Alafu wapiga late hours. Kama juzi ni parent wangu kaninapea. Ni jana. Kwa hiyo harusi akasema unaona yule mama alinipigia late hours, alafu akasema unaweza kunipigia wakati wote, nasikia mke wako amekufa. Sasa ana search yeye. Mwambie jirani yako huyo ana search. Mwambie wewe una search. So na search unapiga late hours, alafu namwambia namsalimia tu. Wasichana wana shida, wanapiga late hours, alafu anasema nilikuwa nakusalimia tu. Alafu anakuambia good night. Ongea mengi utayaleta wewe jemedani. Huyo huwa ana search. Haleluya. Muulize jirani yako huwa ana search. Hili kukosa matumaini kwa Mungu, kwa sababu katika mawazo yako na hiyo miaka unaona umepitwa na wakati. Alafu kuna ile wanasayansi wasema unajua ukifika miaka fulani huwezi kupata mtoto. Kwa hivyo kama ni kuolewa ni miaka hii. Kwa hivyo sasa hiyo ikikuingia unasema I must fight for my right. Sasa wasema yoyote bora mume. Yusufu. Unaona Yusufu safari yake yote alioa akiwa Misri. Kumbe hata mke wake ni Misri. Malo. All the way kumbe mke wake ni Misri. Atatoka huko. Akazaa watoto wawili, Efraim na Manase. Watumishi. Taifa kubwa. Mungu alikuwa amepanga hivyo. Mambo mengine tunaharibu tu huku. Lakini uzao wa Mungu anautayarisha yeye. Taifa anaitayarisha yeye. Unajua pastor amesema ataokoka. Amesema si nitamwombea. Sumuombe. Disparate. Yusufu ataoa huku Misri all the way huku. Kumbe hataoa huku. Safari yake yote mpaka alikuwa ni awe katika ikulu. Ndio marriage yake sasa. Muda mrefu ndo anaoa na akapata watoto. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako mpango yangu inapangwa na Mungu. Sitavunjika moyo. Yes. Tembea tu na Mungu. Shika njia ya Mungu. Wacha waongee yote, waongee. Mimi nakwambia mambo yako yatakuwa sawa. Tembea tu na Mungu. Mungu anasema ya kwamba njia za mwenye haki huongozwa na Bwana. Na mimi siongei, naongea kuhusu hawa. Haswa kuhusu hii point, naongea kuhusu hawa ambao tayari wako katika ndoa. Kwa neema inatosha. Lakini mtu unayesikia haya alafu ukipata blanda, ukifanya blanda, wale wako hakutakuwa na neema. Ni kama ufanye dhambi kwa sababu utaombewa toba.
Sema amen. Haleluya. Yusufu anatembea na Mungu vizuri, mwisho wake tunauona Yusufu mafanikio. Si tutembee na Mungu vizuri, watu wa Mungu. Ni wangapi wako tayari kutembea na Mungu? Simama kwa ndugu yako.